hata shetani apinge, Bwana ataabudiwa, Bwana atainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Pasua moyo wangu Bwana, pasua moyo wangu Bwana, pasua moyo wangu Bwana. Yesu aingie, pasua moyo wangu Bwana, pasua moyo wangu Bwana, pasua moyo wangu Bwana. Yesu aingie, siwezi bila wewe Bwana, siwezi bila wewe Bwana, siwezi bila wewe Bwana. Yesu aingie. Salimia mwenzako, salimia aliye karibu nawe, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana, karibu tupate neno la Bwana. Mwambie kwa nguvu, mwambie karibu tule meza ya Bwana, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Rudisha mawazo yako mahali hapa. Haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua masaa kama hayo yakifika, kuna wengine akili zao na mawazo yao huachilia miili yao. Bwana Yesu asifiwe. Akili inaenda nyumbani, inakumbuka kachai uliacha kwa thamos, inakumbuka kachakula kako kwa sufuria. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu miili yetu ni midhaifu, imezoea kukula masaa hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninakuomba, rudisha akili na mawazo nyumbani mwa Bwana. Amen. Hiyo ya mwili tutakula baadaye, wacha tukule ya rohoni. Haleluya, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na ibada ya urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia Sunday wiki yote mpaka leo tunaendelea na ibada ya urejesho. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na wiki ya revival ya urejesho, kila mmoja akijiangalia ndani ya nafsi yake, kila mmoja akijioji kwa matendo yake, kwa wokovu wake, aweze kumrudia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoendelea, ichukue hii kama ni section B ya ibada hiyo ya kuendeleza injili ya Bwana, ama ya urejesho ya kumrudia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na tunasoma ama tunafungua kitabu kile cha Yeremia. Fungua kitabu cha Yeremia. Wapendwa, tufungue kitabu cha Yeremia. Mlango ni wa 4. Mlango ni wa 4. Mlango ni wa 4. Kuanzia mstari wa kwanza. Kuanzia mstari ule wa kwanza. Tukiomba Roho Bwana atusaidie. Tukiomba Roho Bwana atuongoze. Neno la Bwana linasema, ikiwa utataka kurudi, heri Israeli, nirudie mimi, asema Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa utataka kurudi, heri Israeli, nirudie mimi, asema Bwana. Ikiwa utaondoa sanamu zako za kuchukiza mbele za macho yangu, na usiendelee kutangatanga, ikiwa kwa kweli, kwa haki, kwa unyofu utahapa kwa haki, kama vile Bwana aisivyo, ndipo mataifa yatakapobarikiwa naye, na katikaye atajitukuza. Na Bwana abariki neno lake. Na Bwana abariki neno lake. Hakika ni neno la urejesho, ni neno lenye nguvu, ni neno la wakati, ni neno linastahili, kwa sababu Bwana anasema ya kwamba, hey Israeli, hey Yakobo, ukiwa unataka kunirudia, rudi sasa.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanaweza kusema ya kwamba nina muda mwingi, ya kwamba mimi ni kijana, ya kwamba miaka ni mingi, ya kwamba masiku ni mengi. Bwana anasema ya kwamba ukiwa unataka kurudi, wakati ni sasa. Nirudie mimi, he Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Sio kesho, sio mwezi mwingine, sio wakati ule mwingine. Roho Bwana anasema, Bwana Mwenyezi Mungu anasema, ukiwa unataka nirudie mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sio jambo la kupembelezwa, sio jambo la kushurutishwa, ni jambo lako wewe mwenyewe uweze kukata kauli, uweze kukuja kwa imani, uweze kukuja kwa upendo wako mwenyewe, kwa hiari yako, kwa nia yako, kwa sababu Bwana, kwa sababu Yesu hawashurutishwe. Huyo Yesu hawashurutishwe, alazimishwe. Ni wewe ukate kauli, uache vinyango vyako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wanasema ya kwamba mimi ni gali kijana, ya kwamba mimi ni gali duniani, ya kwamba miaka mingi ni mingi. Nataka nikwambie ya kwamba la hasha, unajidanganya, kwa sababu ajuaye saa, ajuaye wakati, ajuaye kesho ni huyo Mwenyezi Mungu. Waweza kusema nitaokoka nikifika miaka 30, nitaokoka nikioa, nikimaliza uzazi, nikipata pesa. Waweza kusema nina wakati nimepanga wakati wangu wa kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka niambie mtu mahali hapa, wajidanganya, kwa sababu aliye na kesho yako, aliye na kesho yako ni huyo Baba wa mbinguni. Naye Baba anasema, ukitaka kunirudia, nirudie sasa. Hakuna kesho, hakuna kesho ingine, wakati ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. In the book of Revelation, tunaposoma kitabu cha Revelation mlango wa 14 mstari wa 14, neno la Bwana linatufundisha ya kwamba hakuna saa yako, ya kwamba hakuna wakati wako ule wewe mwenyewe utajipangia, kwa sababu neno linasema kunaye malaika ameachiliwa na Mungu, ameachiliwa na ile Mungu, ya kwamba saa yako ikiisha, wakati wako ukiisha duniani, ya kwamba wakati wako ukiisha, atakata, atachuna hiyo nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niambie kanisa, hakuna wakati wa kujipangia. Yesu anasema, Yesu anasema, neno la Bwana linasema ya kwamba hakuna wakati mwingine, ya kwamba hakuna kesho, ya kwamba hakuna miaka 30, hakuna wakati wa miaka 100, wakati ni sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu atusomee kitabu cha Revelation, kitabu cha Revelation mlango wa 14 kuanzia pale 14, ndio ujue hakuna wakati wa kujipanga wewe mwenyewe, wakati ni sasa. 14. Amen. Amen. Revelation chapter 14 verse 14. Amen. It says, then I looked and I went down, considered on the cloud one, like a son of man with golden crown on his head, and a sharp sickle on his hand, and another angel came out of the temple, calling with a loud voice to him who sat upon the cloud, put in your sickle, and to reap, for the hour to reap at hand, for the harvest of the earth is fully ripe. Amen. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 14 kuanzia mstari wa 14, nikatazama hapo mbele yangu palikuwa na wingu jeupe, iliyekuwa ameketi juu ya hilo wingu alikuwa Amen, kama mwana wa Adamu, mwenye taji ya dhahabu kichwani mwake na mudu mkali mkononi mwake. Kisha malaika mwingine akaja kutoka hekaluni, naye akamwita kwa sauti kubwa yule aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, akasema, chukua mundu wako ukavune, kwa kuwa wakati wa mavuno umewadia, kwa maana mavuno ya dunia yamekomaa. Hivyo yule aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu akasema,
lake duniani, nayo dunia itavunwa. Na Bwana abariki neno lake. Bwana Yesu abariki neno lake. Bwana Yesu abariki neno lake. Hakika nataka niambie kanisa ya kwamba kitabu cha Yeremia mlango wa 4 mstari wa kwanza, neno linasema ukitaka kumrudia Bwana, wakati ni sasa. Mrudie Bwana. Wacha kupanga wakati wako. Wacha kusema ni wakati wa uzeeni. Wacha kusema ni miaka 30. Wacha kusema ni miaka 40. Wacha kusema ni wakati fulani. Wakati ni sasa, kwa sababu kitabu cha Revelation neno linasema ya kwamba akasema, na tazama, mbele ya dunia kukatokea wingu jeupe, kukiwa kumekalia malaika aliyeshika mundu katika mkono wake. Yaani siku, tunajua kazi ya siku, tunajua kazi ya mundu ni kuvuna. Inavuna ngano, inavuna majani. Wanadamu tunaitumia kwa sababu ni chombo cha kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Nayo neno linasema ya kwamba malaika akawa amekalia kwa wingu jeupe mbele yake na kwa mkono wake, akiwa ameshika ile siku, akiwa anangojea sauti ya Mwenyezi Mungu ya kwamba shuka duniani ukavune yale mavuno. Akiwa anangoja baba yako ya kwamba shuka duniani ukavune mavuno ya dunia. Nami nataka kuambia mtu hapa, mavuno sio mahindi, mavuno sio maembe, mavuno sio vitu vya dunia hii. Mavuno ni roho yako, mavuno ni hiyo roho yako. Nataka nikuulize mpendwa, ya kwamba umesimama haje, ya kwamba umejisitiri haje katika neno lake Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna malaika ule anayetumwa akiwa na mundu wake hata kuvuna roho yako. Ikiwa ni leo, ikiwa ni jioni, ikiwa ni sasa, utaenda wapi? Haleluya! Hatukuzwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema amemwachilia ule malaika, ameachilia huyo malaika, ameachilia malaika wa kuvuna roho yako, wa kuvuna matendo yako, wa kuangalia jinsi unavyomwamini Bwana, wa kuangalia matendo yako. Je, mpendwa, ninauliza, ukiangaliwa utapatwa wapi? Ukiangaliwa utapatwa na nini? Kitabu cha Ayubu mlango wa 14 mstari wa 14, neno la Bwana linasema, na kazi yako itapimwa, itaangaliwa. Kazi ya mikono yako itaangaliwa. Mpendwa, ninauliza, wakati huo ukifika, wakati wa ule malaika akija kuangalia kazi yako, atapata nini? Atapata chuki, atapata fitina, atapata ulevi, atapata wivu, atapata vita, atapata nini? Jamani wapendwa, neno linasema saa ni sasa, wakati ni sasa, wakati ni sasa. Ule hajaokoka ataweze kuokoka, ule hajamwamini Bwana akamwamini Bwana. Aliye na miongo yake aachilie hiyo miongo, aliye na vinyango vyake aachilie vinyango. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema ya kwamba vinyango hivyo ulivyo navyo, vinyango ulizo nazo, sanamu ulizo nazo, siachilie sasa. Achilia sanamu zako. Mmoja atasema ya kwamba mimi sina kinyango cha kuchonga, lakini nataka nikuambie, kinyango chako ni yale mambo unatembea ndani, yale mambo umeinua zaidi ya Kristo. Kinyango chako chaweza kuwa kazi, kinyango chako chaweza kuwa mume, chaweza kuwa mke, chaweza kuwa mtoto, chaweza kuwa mali, chaweza kuwa vitu ama nasa ya dunia hii. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema, tupa sanamu zako, tupa vinyango vyako, achilia vinyango vyako. Mpendwa, ni jambo gani? Mpendwa, ni kitu gani hicho umeinua zaidi ya ule aliyekuumba? Hicho umependa zaidi, hicho unatumikia zaidi ya yule aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ndio kinyango, hicho ndio kinyango kile Bwana anazungumzia, kwa sababu kinyango ni kitu kile
wewe unakiabudu zaidi ya Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wana vinyango vya kusumu. Akiamka asubuhi ni lazima alambe dawa kidogo. Akiamka asubuhi ni lazima angalie magharibi. Akiamka asubuhi ni lazima alale na tumbo. Na sipo kumwabudu Bwana, ana vinyango vyake, ana vinyango vyake, ana sanamu zake, sili anaabudu. Bwana anasema yeye ni Mungu mwenye wivu, yeye ni Mungu wa ghadhabu, yeye ni Mungu aletaye chuki, kwa sababu hapendi kuabudiwa na kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe. Unaposoma kitabu cha Naumi mstari wa kwanza, mlango wa kwanza mstari wa kwanza, neno linasema yeye ni mwenye wivu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine atasema Mungu ni wa neema tu, Mungu ni wa upendo tu. Mwingine atasema Mungu aleti ghadhabu. Lakini kitabu cha Naumi, Naumi moja inasema ya kwamba yeye ni Mungu mlipiza kisasi, yeye ni Mungu mwenye wivu, yeye ni Mungu ushusha ghadhabu. Watu wa Mwenyezi Mungu, ni wakati wa kuokolewa, ni wakati wa kuacha vinyango vya kwenu, ni wakati wa kuacha miungu ya kwenu, ni wakati wa kuachilia shetani, ni wakati wa kuvunja mbira, ni wakati wa kutubu. Roho Bwana akurudie. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niambie mtu mahali hapa, Mungu wetu ana wivu, Mungu wetu analipiza kizazi, Mungu wetu hapendi kuabudiwa na mila za kwenu, hapendi kuabudiwa na madawa ya waganga, hapendi kuabudiwa na irisi, hapendi kuabudiwa na hayo madawa, hapendi kuabudiwa na kiburi cha kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Hapendi kitu kingine chochote, kile kitainuliwa naye. Anasema ya kwamba ukitaka kumrudia, mrudie. Ukitaka, au lazimishwi, au pembelezwi, au shurutishwi. Lakini neno linasema ukitaka kumrudia, rudi kwake sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Bwana anakupoteza. Wakati wa Sodoma na Gomora walisababisha shingo kuliko hiyo yako, walisababisha shingo kama wewe tu. Lakini nataka nikuambie, Bwana hakuona uchungu, Bwana hakuona ugumu akimaliza kizazi kile. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Nuhu watu walijifanya ya kwamba ni wachapakazi, watu walijipendekeza ya kwamba wanamjua Mungu na kumbe wana miungu yao. Watu walilete siasa kanisani, wakainua kiburi, wakasema ona huyo, angalia ule, wakavijana kwa imani. Lakini wakati wa Nuhu hakusita kumaliza kizazi kile. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie, aliposema yeye ni Mungu mwenye wivu na mlipiza kisasi, jua ya kwamba katika kila dhambi yako utalipia. Bwana Yesu asifiwe. Jua ya kwamba katika kiburi chako utavunjwa. Jua ya kwamba katika kila unafiki utakutana naye. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio neno linasema, hapo ndio neno la Bwana linasema, ukitaka kunirudia, nirudie mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye anakupoteza, yeye anakupoteza, yeye anakupembeleza. Neno la Bwana linasema ni Mungu peke yake. Kata kauli leo, fanya uamuzi leo. Joshua akasema, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana, mimi na nyumba yangu tutamwishia Bwana. Mpendwa, ninakuambia ni wakati wa kukata kauli. Wacha ulevi wa kwenu, wacha miungu ya kwenu, wacha ujanja wako, wacha ukatili wako, wacha madawa hayo, wacha hiyo irisi, kwa sababu kuna Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani usipandishe singo? Wewe ni nani useme ya kwamba Bwana atanihurumia? Wewe ni nani useme kuna neema? Hata wakati wa Nuhu kulikuwa na neema, hata wakati wa Sodoma kulikuwa na neema, wale walioghadhabishwa kulikuwa na neema. Kwa hivyo neno la Bwana linasema Mungu wetu ni mwenye haki.
Bwana Yesu asifiwe. Anachohitaji kwako ni haki yako, umrudie. Anahitaji wewe umrudie na vitu vyako na mali yako na imani yako na matendo yako. Mrudie Bwana, kwa sababu Yesu akasema mahali utajiri wako upo, mahali pesa zako zipo, mahali vitu vyako vipo, hapo ndio imani yako iko. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mtu wa kuhili, uko kanisani, lakini unaamini mganga zaidi, imani yako itakuwa kwa mganga, haitakuwa kwa Bwana. Kwa sababu kwa mganga kila jioni unapeleka hela, kila jioni unapeleka sadaka, lakini mbele ya Bwana hauwezi kutoa sadaka. Mbele ya Mwenyezi Mungu huwezi kujitoa kama dhabihu iliyo hai, kama sadaka iliyo hai. Wakati wa sita wewe unasimama kama mlingoti. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapomwabudu Bwana, wewe unajifanya kijana sasa. Unaona wamama, unaona wazee, ni kama wale watu hawaelewi, ni kama watu wale wamekosa kuelewa. Ni digital generation. Unatuona analog. Wakati tunarukia Bwana, nataka nikuambie kijana, Bwana atukuzwe na ujana wako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mhubiri 12 mlango wa 12, Bwana akasema nirudie mimi katika ujana wako, niishie mimi katika ujana wako. Nataka niulize kijana, unajifanya huwezi kuruka, lakini unapokimbiza girlfriend unakimbia kule mkifanya ile burikicho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kijana kanisani atasema anuki, kuruka ni analog, kuruka hiyo ni analog, kuruka hiyo ushenzi, kurukia Bwana ni ufumbavu. Lakini pale nje utampata amejifanya kama muhindi. Bwana Yesu asifiwe. Akifanya bulichicho na girlfriend wake, anajificha hapa, anatoroka, anaenda pale, anapanda juu ya mlima, anashuka, anapanda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati wa kuabudu Bwana, yeye anaona ni analog. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema tumrudie. Utapata mtu mwenye hela, mtu aliyebarikiwa, anapocheza kanisani, anacheza katika utajiri wake, anacheza na utajiri wake, anacheza na hela zake zote, anacheza na usupavu wote. Mtu mwenye masomo anarukia Bwana, ati na masomo yake, ati na cheo chake, ati yeye amesoma sana, ati yeye ako na pesa sana, hawezi kuruka kama maskini. Na kuambia ya kwamba Yesu akasema itakuwa heri, itakuwa heri, itakuwa heri maskini kuingia katika ufalme wa mbingu, lakini tajiri ni heri, yani atakuwa ni kama ngamia kupita kwa tundu la shindano. Jambo haliwezekani. Maana yake utajiri wako ukikutia kiburi, pesa zako, masomo yako, ushupavu wako ukikutia kiburi, jua itakuwa vigumu mno kuingia katika ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Bwana anasema tumrudie katika maombi. Bwana anasema tumrudie. Hata shetani akikataa, nitahubiri Injili. Hata akizima vyombo hivi, ninayo sauti ya kutosha ili ana uwezo wa kuikamata, kwa sababu ni sauti ya Bwana. Nataka niambie kanisa ya kwamba simama imara. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yu karibu, hako kwa mawingu, anashuka. Alishaanza safari, alishuka kutoka mbinguni. Neno la Yesu linasema katika kitabu cha Revelation ya kwamba ako kwa mawingu, ya kwamba alishaanza safari, ako tu hapa kwa mawingu, ako karibu kufika, ako karibu kushuka, hata kwa
Kitabu cha Yeremia mlango wa 6. Songa tu pale mbele. Mlango huo wa 6. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema mlango wa 6 mstari wa kwanza, kimbieni kwa usalama wenu enyi watu wa Benyamini. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yeremia mlango wa 6 mstari wa kwanza, kuanzia mahali pale neno la Bwana linasema kimbieni kwa usalama wenu enyi watu wa Benyamini, kimbieni kutoka Yerusalemu, pigeni tarumbeta katika Tekoa, inueni ishara juu ya Beth Akerimu, kwa kuwa mahapa yanaonekana yakitoka kaskazini na uharibifu wa kutisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigeni tarumbeta katika Tekoa, inueni ishara juu ya Beth Akerimu, kwa kuwa mahapa yanaonekana yakitoka kaskazini. Bwana Yesu abariki neno lake. Ni wakati wa tukimbie sasa. Neno inasema ukuje pole. Neno linasema uje kwa mwendo wa kasi, yaani kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Mkimbilie Mwokozi, mkimbilie huyo Bwana, mkimbilie huyo Mungu wako, mrudie Baba Mungu wako, kwa sababu yeye ndiye ataweza kukuokoa na hayo yote. Neno linasema kwa wale hawatakimbia, kwa wale hawatasikia, kwa wale hawatajirudi, itakuwa kama mauti, yaani itakuwa mauti juu yao, itatokea kaskazini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Je, ni mauti unataka ama ni uzima? Unataka mauti ama unataka uzima? Neno linasema kimbieni. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kukimbia si kuenda pole, si kuchelewa, si kujikokota, si kufanya mzaha. Neno linasema kimbieni. Kumbuka lengo ni kumrudia Bwana. Kimbieni mumrudie Bwana. Wale hawajaokoka waokoke, wale hawajabatizwa wabatizwe, wale hawajamjua Mungu wamjue Mungu, wale hawajakata kauli wakate kauli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ni Mungu mwema, kwa sababu yeye ni mwaminifu kwetu, kwa sababu yeye ni Baba anashinda mababa yote. Kwa hivyo neno linasema tafadhali tukimbie, kwa sababu yeye ni Bwana. Tuweze kukimbia kwake, kwa sababu yeye ni Bwana. Amen. Mstari wa 14 katika kitabu hiki cha Yeremia, neno la Bwana linasema wanafunga majeraha ya watu wangu bila uangalifu, wanasema amani amani, wakati hakuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Ni neno lake Mwenyezi Mungu. Wanafunga majeraha ya watu wangu bila uangalifu, wanasema amani amani, wakati hakuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni neno la Mwenyezi Mungu. Wacha kufungia majeraha ya shetani ndani yako. Wacha kusema ya kwamba kabila letu hatuenendi hivi, hatufanyi hivi, hatuendi hivi, mila zetu zinaturuhusu hivi, kambi zetu zinatuongoza hivi. Nataka niambie mtu, mlango wa 6 kitabu cha Yeremia mstari wa 14, neno linasema atufungi majeraha ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanafunga majeraha ya watu wangu bila uangalifu, wanasema amani amani, wakati hakuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kusema ni heri, wacha kusema ni kesho, wacha kusema nitangoja. Neno linasema pasipo wokovu hakuna amani, hakuna amani, hakuna uzima, ni mauti tu. Wacha kujidanganya na kujifungia ama kujipangia katika mawazo yako ya kwamba nitatenda kesho, ya kwamba nitaokoka kesho, ya kwamba nitaenda hivi kesho. Roho wa Bwana anasema
Wacha kufunga majirani yako ndani yako ukisema kuna amani, kwa sababu hakuna amani. Ni wakati wa kuokoka kanisa, ni wakati wa kuokoka, kuokoka katika haki, kuokoka kwa kumrudia Bwana, kwa sababu basivyo hivyo tutaweza jidanganya kuishi kanisani lakini tukiwa maribuko ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati uache ujanja wako, ni wakati uache ugumu wa moyo wako, ni wakati uache kiburi chako, ni wakati ukate kauli, useme ya kwamba nimeokoka, useme ya kwamba nitafuata Kristo, useme ya kwamba nimefanywa mwana, useme ya kwamba sitarudia dhambi ya kale, sitarudia dhambi ya kiburi, nitang'ang'ana. Roho wa Bwana nisaidie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kuna ule hajaokoka, inua mkono wako. Nataka nikuombee toba ya kama kunaye ule hajaokoka ndani mwetu, ni wakati ni sasa. Kama hujaokoka, usifanye ugumu wa moyo wako, usisubabishe shingo yako. Wakati ni sasa. Waweza kuwa uliokoka, waweza kuwa ulianguka, waweza kuwa uli backslide. Wakati ni sasa. Neno la Bwana linasema nirudie, kwa sababu wale hawatamrudia ni mali ya shetani. Wale hawatamrudia wataenda jehanamu. Wale hawatarudia Bwana hawataona uzima wa milele. Unaye mmoja ndani wetu, unaye mmoja. Inua mkono wako. Haya, tusimame. Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Naomba nikufanyishe toba ya wokovu. Amen. Kwa sababu Biblia inasema ukitaka. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka. Kwa hivyo ikiwa unataki, wewe usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja mauti yako, kwa sababu hiyo ndio umeahidiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama utaki wokovu wa Bwana, wewe ngoja jehanamu ya milele. Ngoja mauti yako, kwa sababu hiyo ndio ile unangoja. Inua mikono yako. Sema, Mungu Baba, katika jina la Yesu ninajirudi kwako wewe, niliye mwana aliyepotea, niliye mtoto aliyepotea, nikiomba urejesho, unirejeshe katika imani yangu, katika wokovu wangu, katika matendo yangu, nikakuishie wewe, nikaishi pamoja nawe, nikaokoke pamoja nawe, nikapende pamoja nawe, kwa sababu wewe ni Mungu wa uzima wangu. Mwenyezi Mungu, ninakuomba tupe jina langu katika kitabu cha mauti, katika kitabu cha kuzimu, katika kitabu cha shetani. Liandike jina langu katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha ufalme wako, katika kitabu cha wanao, kwa sababu siku ya leo mimi ninakiri wewe ni baba yangu na mimi ni mwana wako. Mwenyezi Mungu, unisaidie. Amen. Amen. Enda mbele za Bwana ujiombee. Jiombee sasa.